Muteti John Honest kuma mwena waro Gai County ni anaikuru na familia yake marahono kilagi kuwishia radu dhawa nyoba yao kumudio mwakini ya kinae otuko maritoro. Agita aliria uli agisha jamagi kikira tumokire, John yugete marame nyithirio ni mwale wa watene kuhia marahia, dhudha wake gukirio ni mekufio yado meja wa nyoba. Sisi tulikuwa tumeshaenda kulala na mke wangu, lakini kuna msichana wangu ambaye tunaishi pamoja na yeye anaitwa Faith. Mimi nilisikia akigonga chumba chetu cha kulala na kusema gari linaungua. Gari linaungua, nikashindwa gari linaungua namna gani. Akiari yanaandikia mohoro, John yugeti akoretwa kiomikana ni adu atoe taunini ya Naikuru kumana na mrugamo wake wagi utetino akago kuwa detweno norito. Nilichukua hili jambo kama tumsaha kwa sababu wanasiasa unajua wanatishwa hapa na pale na kuna watu wana mchezo kama huo. Niogere ile kuga mudhenya wa juma niguo nire mikane no ni atororokia thutha wa kuhithukirwo ni arumeri mekunikite na irebeko na kumuhamurithia amarumirire no akirega. Wa jamaa wakiwa wawili na walikuwa pia wako na mask. Wananizungumzia kwa dirisha ya gari. Wakasema si tuliwaambia ninyi watu wa Sugoi mtaenda. Kama hamtaenda si tutawatoa. Ninyi mwezi kuwa mnandio mnatuharibia hapa. Na mimi niliwa dismiss lakini kwa sababu ya siku ya Jumatano jambo hilo lilikuwa limetendeka, sasa nilianza kulichukua kwa uzito kidogo. Mwakiyo urabereirie garajine ya gari kuria gari iraheire na gutuika muhu mbere ya utheremete nyumba ine cia toro na gucungirira hathara nene. Leo mwaro wa John niwe Faith wa jirogete maraikara na haho tondu matiramenya nu urenda kumoraga kuria oritie thirikari ikemituki guthuthuria giko giki matanagerwo ngero makiria undu uria ukindiritwo ni ithe. Mambo haya ni mambo ambayo yametushangaza sana. Na tumeweza kufikiria jambo hili lilitokea kupitia njia gani. Na baadaye tumeona mambo haya yanalingana ni ya kisiasa. Family ino eshogiro ni gwetha weikaro kungi kurayana kwao marina mwihoko ruhonge rwa borithi ni rukumetika kiriro kiao na rwethane na aria maramanyamaria. Handu-ini Hakameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.